Hey guys, today is the day. I want to see my girlfriend reaction when she sees me naked. Today is the day. Hey baby. Yes. Unafanya? Si wende uoge? Hapana, nitaoga baadaye. Ai. Niweke na mimi basi. Niweke. Aha. Ama utakunya hii. Ah, niweke yangu. Basi acha tutakunya hii alafu niweke yangu baadaye. By the way, niko na surprise yako. What is the surprise? Ona. Kwani unaniogopa? Wewe unafanya? Kwani unaniogopa? Kuja, njoo. No. Baby. Njoo. Unaona dirisha kwa? Ai, kwani unaogopa nani? Usiogope. Mimi ni wako. No, yeah. Mimi ni wako. Ukata, eh? No. Ukata, baby. Ata. Sitaki, nataka. Where's your trouser? Iko wapi box yako? Go get it for me. No, funga sana. Ah, baby, usikue hivyo. Baby, funga sana. Tunajua vile mimi nakupenda. Funga sana wewe, baby. Tunajua vile mimi nakupenda. Kuja. Baby, funga sana. Kuja. Kuja nikufunge sana. Kamoja tu. Ah! Jo. Baby, tumetoka kuoga. Jo, nivalishe nguo basi. No. Njoo. Kama univalishi, tunaenda. Baby. Njoo. Baby, nilishi kwa enzi? No. Wait. Njoo. Mwono raka hivyo? Ai. Sinmini wako ama? Ama kuna mungine? Sina. Niambie. No, niambie. Basi njoo. Baby, kuja no. Nikuwa bekizu. Nikikuja na kuja hivi uchi. Kuja. Nena kapa yungo? Njoo nivishi. Baby. Baby. Taki. Sikuje. Taki. Jo, acha kuniringia. Ona. Jo. Ona. Baby kavaa nguo. Ona kitu yako ndio hapo. Doshi, ona doshi. Ndio hapa. Aba chakaliu. Kavaa nguo. Njo basi. Kavaa nguo ndio kunye chizi. No. Leo si kuvaa, nibalishi. Leo jisikie kuvaa? Kwa nini? Niko comfortable hivi. Baby, sitaki kuangalia. Jo, acha kuringa wewe mtoto wewe. Baby. Si uje. Baby. Jo. Baby, go put on some clothes. Put on some clothes. No. I'm just okay. Mbona umechata wewe? Hivyo tu, leo nimejisikia. Unataka utembee uchi? Si niko na wewe hapa. Si niko na wewe hapa. Nikufundishe. Endelea. Bora spank sasa. Tutaki kupangwa. Acha nikuspank. Njoo nibishe basi. Njoo. Una record nini? Kuna kitu na record. Record. Kwani unapiga selfie miaka? Unapiga selfie miaka baby? Na record. Hebu nione. Nini na record? Hebu nione. Hakuna. Hebu nione. Hakuna. Kuja mbona unakimbia? Hakuna. Usinisongelea, paka vae nguo. Hii hapa. Anjo. Njo basi nivishe. Baby. Uone. Kuja uone. Nione nudes zenye umechukua. Wapi? Ilikuwa ni selfie. Wase. Ndio. Mbaya. Nimempata ndo huyu. Wewe mbaya. Wapi? Hakuna. Subscribe. Share the link. And ingine ni nini? Ni ongee pia wewe. Support us. Thank you. Na usiwe ni prank tena wewe. Prank tena.